nakupenda. Yeah, nakupenda, nakutaka. Simpendi, simtaki, yani simtaki. Hapo ndo kumwambia pale pale. Bwana mimi sikutaki kuanzia leo mimi sikutaki. Swali ni maana yake kuna ombea, kuna chuki, kuna watu wanaochunguza mambo ya watu, wafuatilia kwao. Mpe mkono. Na nishati ya nia nataka nione barua wakati wote natoa. Kwa hiyo anipe mkono tu eh. Eh. Na Islamu kama sasa hivi msimu wa Valentine Day. Uswahilini, uswahilini. Uswahilini kama unafuata vitu vinangoka kama hivi bila kung'olewa. Umbea uishi mtau, ukifanya jambo ukafanya hiki, ukafanya hiki usipendeze mtau. Ukikonda unaambia umeasilika kati ya kitu. Yaani mtazamaji wa Jambo TV Media, karibu katika kipindi chako cha Udakuwa Pwani. Kipindi hiki kitakuletea mambo mbalimbali yahusu ushirawadu, yahusu jamii. Sa jina langu ni Rahma Halili, mtoto wa kike mwenye na Halidhangu. Na leo niko katika mtaa wa Tandika Uswahilini, huku tutaangazia misemo ya Taarabu. Sasa twende. Hapa nipo katika nyumba hii, tutaenda kuojiana na mwenzetu. Mambo? Poa. Unaitwa nani? Naitwa Zainab. Katika misemo ya Taarabu kuna Ishama Shauzi. Ishama Shauzi ni mwimbaji wa Taarabu. Unajua unamfahamu? Nafahamu. Kama unafahamu, unajua kuna nyimbo yake ameimba Mama Niperazi. Mama Niperazi wao unaipa. Yaani kiufupi yani Mama Niperazi ambapo ni mtu umeheshimu mama yako. Shere mama yako kia kitu yani mama yako yani kia kitu achukuambia kwa kunampotezea. Alafu kumfuria nguo zako na kuwa mfuria yani unamwona ipo yupo tu ila dikashakuzaa. Basi na Mama Niperazi nyingine ambapo mama mtu yani mtoto aumpendi mama yako. Shere wa kia achukuambia unamwona. Unamwona sio. Na kama unavyomuona Ishama Shauzi ameimba ile nyimbo kwa ajili ya kuelimisha jamii. Wewe kwa wewe umeipokeaje hasa, amekuelimisha ama yani kiufupi yani hiyo nyimbo yani kaika ni kama kuelimisha ambapo watu wapende wazazi wetu ambapo wazazi wetu pia tuwapende. Alafu tena kiufupi kama mama akiwa anaumwa natabidi tumhudumie mpaka Mungu atakapomponesha. Na wewe unampenda Isha Ramadhani? Nampenda. Na kama ungebahatika kukutana naye unaweza kumwambia nini? Yaani naweza nikamuona yani kifupi taarabu yake nimeipenda ambapo taarabu yake ambapo inaheshimu kila mtu. Ndio maana mtu yote akiimba nyimbo kama hiyo lazima mtasikia uchungu aipotoka na lazima mtu awe analia. Asante sana. Jamani karibuni. Bado tuko mtaani Uswahilini huku kama unavyoona na kama tunavyoona tuna baba pale. Tutapiga story dau mbili tatu. Hodi jamani. Habari yako? Mzuri. Mama Niperazi ya Isha Ramadhani wasema. Ipo vizuri. Ipo vizuri, unaona katoa ujumbe gani? Yaani kwamba tumheshimu mama. Na kwa wewe unavyoona kile kitu alichokiimba Isha Ramadhani, wewe umekipokea ama ndo umesikiliza? Maana tunajua Isha Ramadhani ni ameimba kwa ajili ya kuelimisha jamii kwamba kile kitu wasifanye jamii wenzie. Wewe umelipokeaje ama wewe umelizungumziaje? Na wewe kama unavyoona kuna baadhi ya mtaani watu hawaheshimu wazazi wao, unapenda kutoa hasa elimu gani kwa hao watu? Elimu kwamba inatakiwa waheshimu wazazi wao kiufupi, kwa sababu kila mmoja amezaliwa na mama. Mama ndio kila kitu. Na kama ungependa siku Isha Ramadhani umemuona pap, unaweza kumwambiaje? Ningemwambia dada ongela kwa kutoa ujumbe mzuri. Asante sana. Poa. Mzima. Nini maana Uswahili? Uswahilini maana yake kuna ombea, kuna chuki, kuna watu wanaochunguza mambo ya watu, wafuatilia kwao. Sasa wewe kama wewe unalionaje ili Uswahilini kuzuri ama ndo mpaka ukae huko Masaki? Yaani kwa mtau kwa ombea wamezidi. Huko ndo Uswahilini. Uswahilini kama unafuata vitu vinangoka kama hivi bila kung'olewa. Umbea uishi mtau, ukifanya jambo ukafanya hiki ukafanya hiki usipendeze mtau. Ukikonda unapoa umeasilika kati ya kitu. Mambo kama unavyotuona ndugu wangu. Na wewe umelipokeaje ile neno la Uswahili, unaliona liko sawa? Chukulia kama unavyotaka wao. Na vipi sasa, hao wanaokuchukia sasa, wewe unaweza kuambia nini sasa ili mradi wasikufuatilie, wasikudadisi sana? Kwanza mimi ukinisema naona kama kuna kitu nimekuzidi katika mwili wangu. Wewe. Yaani sijali afu sina bado kata mimi kwa kuwa ninakula nina shiba yangu yananiendea. Mwingine anakuambia ni yule yu analinga, yani yule analinga, wewe unaweza kupokea. Kwa kuwa sikombe hata 200 ya mwanangu ya kula au nipata shida. Sa.
Uswahilini kusikiza maneno ya watu, umbea mwingi, wakikaa tu kazi ya kuwasema wenzao, wanaacha kufanya kazi, wanafanya wenzao kazi umbea barazani. Na wale wengine wanakuambia yani mama fulani bwana analinga si kutokana na biashara yake anayopika, biashara yenyewe mbaya, biashara yenyewe ipi unaweza kuambia? Chuki zao tunawaambia. Mimi naweza nikamwambia hivi. Mimi maisha yangu wasinifuatilie. Kila mtu afishike nini maisha yake. Na pengine unashauri nini hasa? Mimi nashauri vijana wangu au watoto wangu wawe na adabu nzuri, wasikae kukaa kusikiza umbea majumbani, wakae tu wakirudi mashuleni, wakirudi makazini, wakae waongee vizuri. Na kwa wale tunajua uswahilini kuna wale wadada ambao wanapenda sana wao, unapenda sana kuambiaje? Maana wengine wanasema shughuli inarudisha maendeleo, yani wewe unapenda kuambiaje? Napenda kuambia waache tu mambo ya shughuli, shughuli yanakuwa sio mazuri. Na wale wa, na hapa tunajua kama mama hapa unajishughulisha, unapika chakula. Kuna wale wa mama ambao kazi yao sana sana kukaa vibarazani, hawana kazi ya kufanya, mwingine akisubiria kodi ya meza nyumbani ndio hiyo hiyo, ajishughulishe kwa biashara, yeye mwambie umbea kama unasema uswahilini kuna umbea. Sasa wewe kwa hawa mama, mimi naona hapo mama yangu unajishughulisha, unajipikia mwenyewe chakula chako. Sasa kwa wale wanawake wenzako ambao hawana kazi ya kufanya, wewe unaweza kuambia nini hasa? Wana kazi ya kukaa kusema maisha ya watu, maisha na naomba watafute kazi za kufanya, wasikae barazani kuwasema watu. Watafute kazi za kufanya. Umbea sio mzuri. Wanagombana na kwa sio vizuri. Na hapa tumefikia katika segmenti yangu ya kwanza cha misemo ya Taarabu. Tunaingia katika segmenti ya pili ya kijembe cha leo. Mtazamaji usikose kusubscribe, kucomment, kulike Jambo Tanzania Media. Mtazamaji tumefikia katika segmenti ya pili ya kijembe changu cha leo. Kijembe changu cha leo bwana ni chuki kwa wakina mama. Wakina mama wengi wanakuwa na chuki baina yeye na mwenzie. Unakuta mwanamama wanapigiana vijembe sana sana katika nyumba za kupanga. Unakuta wakina mama hawaelewani, wakina mama hawapendani. Issue sasa ni nini? Issue saa nyingine mwingine mwenzie akimuona anakula milo mitatu mwenzie, yeye halidhiki. Anaamua amwekee usda mwenzie. Sasa wanawake wenzangu, hayo sio maisha. Maisha ni kupendana, maisha ni kuthaminiana. Mnapokuwa mnakaa nyumba moja, mnatakiwa lenu liwe moja, mnatakiwa muwe na ushirikiano. Sasa wewe unapomuonyeshia chuki mwenzio, kweli inakuwa sio vizuri. Mupendane, muelewane. Sio mwenzangu na mimi unajifanya tena. Kuna wale wa mama wengine sasa, anajifanya yeye ana hela, anajifanya yeye ana uwezo. Mwenzie akiangalia ana hali ya chini, amthamini mwenzie. Sio vizuri mwenzangu, jirani yangu, sio vizuri. Nakwambia hasa, sio vizuri, sio vizuri. Muheshimiane, muthaminiane. Nyinyi ni ndugu, nyinyi ni ndugu. Leo na kesho, leo umefariki leo. Yule jirani yako sasa anaweza ndo akakusaidia, akakufanyia hali mpaka ndugu zako atakapokuja. Sasa wewe unapomwekea mwenzako chuki hasa, unamwekea chuki mwenzio hasa kwa sababu gani? Sio vizuri. Hayo sio maisha. Pendaneni, jarini, jidalini. Jithaminianeni jamani, sio vizuri hasa kabisa jamani. Sio vizuri mnavyofanya hivyo, sio vizuri jamani. Na huu ndio mwisho wa kipindi changu, kijembe changu cha leo. Ndugu mtazamaji wa Jambo TV Media, usikose kusubscribe, usikose kulike na kucomment. Jina langu ni Rahma Khalili, mtoto nilojalia utajiri wa subira, mtoto mwenye na hali zangu, mtoto wa kike. Unanionaje kwanza? Unanionaje? Unanionaje mtazamaji wa Jambo TV Media? Unanionaje? Unanionaje kwanza? Eh? Unanionaje jamani? Unanionaje? Na huu ndio mwisho wa kipindi changu cha Udakwa Pwani. Asante na kwa heri.